Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko. Babeli! Baada ya enzi ile kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, tuyachunguze maandiko, njoni, tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani. Naam, mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwa namna ya pekee katika wasaa huu mwingine ambapo Mungu ameruhusu tuendelee kujifunza maandiko matakatifu. Karibu katika somo jipya, somo la 116 linalosema Roho Mtakatifu, yaani fumbo la fumbuliwa. Roho Mtakatifu, fumbo la fumbuliwa, hicho ndicho kichwa cha somo letu la 116. Basi kwa namna pekee karibu popote pale ulipo, ukiwa Kigoma, ukiwa kule Mtwara, ukiwa Msumbiji, ukiwa Shinyanga, ukiwa Mwanza, na popote pale ambapo hata mimi nimekosahau kupataja, lakini wote nawakaribisha kwa namna pekee. Jisikieni huru, karibuni katika masomo yetu. Uko nami mwinjisti Kadebuya katika kipindi hiki cha 116, lakini pia tuko naye mchungaji Paul ambaye atakuwa mnenaji mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Basi bila kupoteza wakati, nimkaribishe awasalimie ndugu watazamaji, basi awe tayari kwa ajili ya kuanza somo. Karibu sana Dr. Paul. Asante. Asante sana. Karibu sana katika Watendwa, habari ya jioni. Ni njema sana. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Amina. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunakuomba na tunakusihi Bwana, utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Elia na kuishi ujumbe wa Elia. Katika jina lake Yesu tunaomba. Amina. Amina. Somo la 116 lenye kichwa kinachosema Roho Mtakatifu, fumbo la fumbuliwa. Sijeti umoja wa nafsi hai tatu za milele, sijui Mungu, Roho Mtakatifu. Leo nataka nikufumbue macho. Nisomee fungu la maandiko kutoka katika Review and Herald, Oktoba 8, 1889, aya ya pili. Naam, maandiko yanasema kuna mambo mengi ambayo tulihitaji kuwa tunayafahamu ambayo hatuwezi kuyapambanua kwa sababu tuko mbali sana nyuma ya fursa zetu. Kristo aliwaambia mitume wake, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Hii ndio anasema, hii ndio hali yetu. Tunatakiwa kuwa katika nafasi ambapo tunaweza kupambanua mafundisho, maongozi na utendaji kazi wa Roho wa Kristo. Hatutakiwi kumpima Mungu au ukweli wake kwa ufahamu wetu wenyewe, kwa ufahamu wetu wenye kikomo
au kwa maoni yetu tuliojijengea. Haya, asante. Upembuzi yakinifu. Naam. Je, umewahi kushangaa kwa nini katika maandiko yote ya Ellen White hakutumia kama msamiati utatu mtakatifu wakati akiongea juu ya uungu? Naamini kwamba hili ni ondoleo la maana sana. Ellen alikuwa kwa hakika na mazoea na msamiati. Alikuwa ametoka katika kanisa ambalo liliamini na kufundisha fundisho hili. Kwa nini basi hatumii msamiati utatu mtakatifu wakati anaongea juu ya uungu? Kama msimamo wa mapokeo ya fundisho halali au orthodoxy la utatu mtakatifu ni sahihi, basi kwa nini asitumie neno ambalo limekuja kuwa msamiati uliokubalika katika kueleza msimamo huu? Ellen anatumia virai ambavyo vinaeleza nafsi tatu zinazofanyiza uungu, kwa mfano watatu wa mbinguni au wakuu wa kimungu watatu. Lakini kamwe hatumii msamiati utatu mtakatifu. Kwa nini? Kwa nini Mungu hakumvuvia kutumia msamiati huu ili kueleza uungu kama kwa kweli unaeleza fundisho la uungu na washirika wanaofanyiza? Siwezi tu kuhitimisha kwamba Mungu hakukusudia kuwa fundisho la mapokeo la utatu mtakatifu kama linavyofundishwa na kukubaliwa na wengi ndani ya ulimwengu wa Kristo, na labda hasa muhimu lile linalodai kuwa kanisa lake la masalio linatakiwa kufahamika kwa watu wake katika njia ambayo tumeridhika kulifahamu na kulifundisha. Ninaamini kwamba Mungu anakusudia na bado anakusudia kwamba watu wake wangefikia kujua ukweli juu ya uungu na gharama kubwa ambayo imelipwa na wote wawili, Baba na Mwana, ili kutukomboa sisi na kutufanya washirika wa asili ya uungu. Ninaamini kwamba Mungu hasa anakusudia kuwa tutajua ukweli juu ya Roho Mtakatifu na kazi ambayo anatakiwa kuikamilisha katika wale anaokwenda kutoa kikamilifu tabia ya Kristo kabla ya siku kuu na ya kutisha ya Bwana. Ninaamini kwamba Mungu anakusudia kuwa tutafahamu kwamba kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine na mauti vilihusisha sio tu kutoa uzima wake wa kibinadamu, lakini pia kutoa uzima wake wa uungu au roho wake kwa ajili ya wokovu wa watoto wake. Amina. Kristo alitoa kafara ukamilifu wa utu wake, yani nafsi yake, ili kuikomboa jamii ya wanadamu. Hii kafara ilimaanisha kuachana na au kuweka kando nguvu zake za uungu za kulithi, yani asingeweza tena binafsi kuwa na uungu wake wote katika nafsi yake. Nafsi yake ilipitia mabadiliko na kwa hakika kuumba nafsi ya tatu ya uungu. Sasa nafsi hizi mbili za uungu hufanyiza ujumla wa Kristo. Zipo kama ubinadamu wake wa uungu ambao umeshirikishwa katika uungu, na roho yake ya uungu ambayo ni sehemu yake mwenyewe inayohusisha mazingira ya uwezo wake wa uungu, na daima imekuwepo pamoja na Baba. Amina. Naomba nisomee hiyo quotation fupi katika Signs of the Times. Anasema, Yesu amefanya kila kitu kwa ajili yako. Hakujizuia hata yeye mwenyewe. Ehe. Hiyo ni Signs of the Times, November 20, 1884, aya ya 20. Kristo amelipa adhabu kwa ajili ya uasi wetu wa sheria, na katika ubinadamu wake Kristo anasihi kwa kutumia sifa zake mwenyewe kwa niaba yetu mbele za Baba. Lakini hiyo tu haitoshi kuleta badiliko letu katika mfanano naye. Kristo lazima awe ndani yetu sisi kama nguvu hai inayotenda kazi. Manuscript namba 39 ya mwaka 1896, SDA Bible Commentary volume 7 ukurasa 921 aya ya 5. Anaweza tu akatubadilisha sisi
kwa kukaa ndani yetu kupitia kwa ukaaji wa Roho wake Mtakatifu. Ni Roho wake anayethibitisha na kufanya kile Kristo katika ubinadamu wake alichokifanya kiwe chenye kuleta matokeo yanayotakiwa kwa ajili yetu sisi. Roho wake anawajibika kwa ukamilishaji wa mpango wa ukombozi. Hebu nisomee hiyo nukuu hapo. Unasema ni Roho ambaye huleta matokeo yanayotakiwa kwa kile ambacho kimefanywa na mkombozi wa ulimwengu. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya uungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya uungu ili kushinda tabia zote za urithi na mazoea ya uovu. Na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Levio ni Herald, May 19, mwaka 1904, aya ya 3. Asante. Uungu wa Kristo na ubinadamu wake vikiwa vimeunganishwa kufanyiza kafara kamili. Amina. Ambayo ameifanya ili kutufanya sisi umoja pamoja na Mungu. Amina. Naenda taratibu ili kusudi nielewe. Baadhi yenu au baadhi yetu sisi huenda nakumbuka kauli zilizotolewa na Ellen White kwamba yeye, yani Kristo, hakuachana na uungu wake. Tivyende Herald, Juni 15, 1905, SJ Bible Commentary, Volume 7, yeye ukurasa 444, aya ya 6. Tunatakiwa kujielezea swala hili kwa makini sana. Na ninategemea kwamba ninaweza kufanya hivyo hapa. Sitaki katika njia yoyote kuacha mvuto kwamba Yesu Kristo alitoa uungu wake na kwamba sio tena Mungu. Kama Kristo sio Mungu, basi asingekuwa mwokozi wetu. Na msimamo huu ungekuwa sio wa kibiblia kabisa. Kwa ukali, ninatambua maonyo ambayo nabii wa Mungu ameyatoa kuhusiana na namna tunavyoutendea ubinadamu wa Kristo. Na ninaamini kwamba alikuwa na sababu nzuri kwa kutoa ushauri huu. Hebu nisomee hiyo nukuu, ni ndefu kidogo, ambayo mjumbe wa Mungu anatuambia tujiepushe naye. Jiepushe na kila swali kuhusiana na ubinadamu wa Kristo ambalo liko hatarini kutoeleweka. Ukweli umekaa karibu na njia ya ufidhuri. Katika kuangalia ubinadamu wa Kristo, unatakiwa kulinda kwa nguvu kila maelezo kusudi maneno yako yasije yakachukuliwa kumaanisha zaidi ya kile yanachobeba. Na hivyo unapoteza au kutia giza utambuzi wa ubinadamu wake kama ulivyounganishwa na uungu wake. Kuzaliwa kwake kulikuwa ni muujiza wa Mungu. Kamwe katika njia yoyote acha mvuto mdogo kabisa juu ya fikra kwamba mwegemeo kwa upotofu uliokuwa juu ya Kristo, au kwamba yeye katika njia yoyote alijisalimisha kwa upotofu. Hebu kila mwanadamu aonywe kutoka katika uwanja wa kumfanya Kristo mwanadamu kabisa mmoja tu kama sisi wenyewe, kwani haiwezekani kuwa. Hiyo ni katika SJ Bible Commentary Volume 5 ukurasa wa 1128 na ule ukurasa wa 1129. Asante. Kwa hiyo onyo linatolewa kusudi tusije kuongea juu ya Kristo katika njia ambayo itaacha mvuto kuwa Kristo alikuwa mdhambi, yani mtu tu kama sisi wenyewe. Naam. Sisi hata hivyo tunatiwa moyo kujifunza kuzaliwa katika sura nyingine na kuchimba chini kwa ajili ya ukweli uliofikika. Kadiri ambavyo mtendakazi anajifunza maisha ya Kristo na tabia ya utume wake inatafakaliwa, kila uchunguzi mpya utafunua kitu fulani kinachofurahisha kwa kina zaidi.
kuliko ambacho bado hakijafunuliwa. Somo halichoshi. Somo la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo. Kafara yake ya kupatanisha na kazi ya upatanisho vitaajiri fikra za mwanafunzi mwenye bidii kadri ambavyo wakati unaendelea. Amina. Gospel Workers, ukurasa 251. SDA Bible Commentary, Volume 7A, ukurasa 444, aya ya kwanza. Amina. Nisome hiyo nuku ya Youth is Instructor, Oktoba 13, 1998. SDA Bible Commentary, Volume 7A, ukurasa 443, aya ya kwanza. Anasema, tunatakiwa kuingia katika somo hili kwa unyenyekevu wa mwanafunzi, tukiwa na moyo uliopondeka. Na somo la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo ni shamba lenye kuzaa matunda ambalo litamlipa tena mchunguzaji anayechimba chini kwa ajili ya ukweli uliofichika. Lakini tunatakiwa daima kukumbuka kwamba kwa kufanya hivyo hatumfanyi Kristo kuwa kwa jumla mwanadamu mdhambi kama tu sisi tulivyo, na kwa njia hiyo kumpoteza mwokozi wetu. Wakati ambapo Kristo hakuwa kwa jumla mwanadamu kama tu mmoja wetu sisi wenyewe, ukweli umelala pasipo faraja karibu na hili. Kristo alikuwa hakika mwanadamu. Yaani Kristo hakufanywa amini tu ili kuchukua asili ya ubinadamu. Kwa hakika aliutwaa. Divyo ndio Herald ya 5:1906 aya ya 4. Amina. Anasema, na katika kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifunga mwenyewe kwa ubinadamu kwa kamba ambayo kamwe haiwezi kukatwa. Daima katika zama za milele ameunganishwa pamoja na sisi. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, Yohana 3:16. Alimtoa sio tu kubeba dhambi zetu na kufa kama kafara yetu. Alimtoa kwa jamii iliyoanguka ili kutuhakikishia sisi shauri lake la amani lisilobadilika. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kwa mmoja wa familia za mwanadamu milele kubakiza asili yake ya ubinadamu. Nasikia? Milele kubakiza asili yake ya ubinadamu. Ule uungu ndio aliyotupatia ili kutuhuisha. Hii ni ahadi kwamba Mungu atatimiza neno lake. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume. Mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Mungu ameasilisha asili ya ubinadamu katika nafsi ya mwanawe. Na ameibeba hiyo hiyo katika mbingu za juu sana. The Desire of Ages, ukurasa wa 25, aya ya 3. Hakika Kristo kwa ukamilifu alishiriki asili yetu ya ubinadamu. Alikuwa mwanadamu kwamba hata kwa wakati aliwekwa katika matazamio. Nasikia? Matazamio manake ni probation. Hebu nisomee hiyo katika The Youth is Instructor hiyo nukuu. Anasema, kama wakala huru, Yesu Kristo aliwekwa kwenye matazamio akiwa na uhuru kujisalimisha kwa majaribu ya shetani na kufanya katika makusudi ya kupingana na Mungu. The Youth's Instructor, Oktoba 26 ya mwaka 1899. Nisomee na hiyo nyingine tena. Anasema, kwa kipindi cha muda Kristo alikuwa kwenye matazamio. Kama angekuwa ameshindwa katika mtihani wake na kujaribiwa ulimwengu ungekuwa umepotea. Unaona hapo? Signs of the Times, May 10, mwaka 1899, aya ya 6. Kama Kristo angekuwa ametenda dhambi, angekuwa binafsi hatarini kukabiliana na maafa yetu. Anasema, unadhani kitu mchezo? Na maafa yetu naye angempitia. Yaani yeye mwenyewe angepotea na sisi tungepotea na shetani angeenda kujidai siku zote. Anasema, kama shetani katika kiwango kidogo sana angekuwa amemjaribu Kristo kutenda dhambi, angekuwa amekivilia kichwa cha Mwokozi. Kama kichwa cha Kristo kingekuwa kimeguswa, tumaini la jamii ya wanadamu ingekuwa limepotea. Hasira ya Mungu ingekuwa imeshuka juu ya Kristo
kama ilivyoshuka kwa Adam. Nasikia hapo jamani? Naam. Mhm. SDA Bible Commentary Volume 5 Class 1131. Mm. Hata hivyo bado Kristo hakutenda dhambi. Nasikia? Mm. Hatutakiwi kuwa na udhuru kuhusiana kutokuwa na dhambi kamili kwa asili ya binadamu ya Kristo. Mm. Eh? Ni hiyo hiyo IBD. Kitabu ni hicho hicho. Naam. Watu wengi hawakubali kwamba Kristo angeweza na alikuwa hakika mwanadamu. Eh, wanasema yeye alikuwa Mungu ndio maana hakutenda dhambi. Alikuwa mwanadamu kama sisi. Hatutaki kufikiria mandhari kama hiyo. Tunadhani kwamba kama tukikubali ukweli huu kwamba tunamfanya Kristo kuwa si kitu zaidi kuliko mmoja wetu sisi. Tunadhani kwamba kukiri ukweli huu kwa namna fulani kungepunguza utukufu wa wasifu wa Yesu Kristo. Hakuna ambacho kingekuwa mbali zaidi kutoka kwenye ukweli. Kristo alidhihirisha asili ya Mungu kwa ukamilifu, yani katika ubinadamu wake. Mm. Yani kilele cha uungu wa Kristo ni sinless life, kuishi maisha bila dhambi kipindi chote akiwa nani? Mwanadamu. Ambacho nasema hivi, kwa wale tutakaokaa na kujifunza kwa kirefu agano la milele na uhakikisha kwamba waweza kuishi wiki moja, wiki mbili, mwezi moja bila kutenda dhambi. Tutafika hapa. Maana najua kadri tunavyokwenda na haya masomo, unadhani tutakuwa wengi? Hapana. Eti kadebu unadhani tutakuwa wengi? Hapana. Ba kwenye kama somo la 200 hivi, tutashangaa tutabakiza labda watu wangapi? 10 au 15 tu. Wengine wote wataona haiwezekani. Sijui kama mnanielewa? Yaani miili yao wamezoesha kutenda nini? Dhambi. Lakini tunatakiwa tufike kwenye pointi ambapo dhambi isitamkwe wala kusikika kwenu. Mm. Si ndio maana yake? Ukome kabisa kabisa kutenda nini? Dhambi. Na hilo sio zoezi, yani kuacha kutenda dhambi ni uamuzi wa mtu mwenyewe. Anasema kama mmoja ambaye kwanza alikuwa Mungu kamili, Kristo alishuka ili kuwa mwanadamu na kupita kwenye uwanja ambao tunalazimika kukanyaga. Nasikia jamani? Ingawa yeye mwanzo alikuwa na umbo la Mungu, hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Bali kiuhalisia, nasikia? Alijifanya kuwa hana utukufu. Akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Wafilipi 2:6-7. Tumejifunza juu ya incarnation, yani kuzaliwa katika sura nyingine, jinsi alivyoshuka, yani kabla hata wanadamu hawajaumbwa, kabla malaika hawajaumbwa au kitu chochote, tayari ile incarnation, yani kwamba mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kwa msingi ya ile altering, begotten ni kunini, kwamba amebadilika, walikuta tayari ameshafanana nani? Na malaika. Ameanza kushuka kutoka kwa malaika mpaka binadamu, na hatimaye akaangikwa msalabani na kuachana na uungu wake. Kupitia utegemezi kamili na kujisalimisha kwa Baba yake wa mbinguni, kamwe hakutoka kwa Mungu na kamwe hakutenda dhambi. Katika ubinadamu wake kamili, alitoa juu yake dhambi yetu na kulipa adhabu kwa ajili ya uasi wetu. Na katika ubinadamu wake anasihi mbele za kiti cha enzi cha Mungu sifa zake kwa niaba yetu. Kwa kukiri ubinadamu wa Kristo, hatumfanyi Kristo mmoja kama sisi. Yani, tunakiri kwamba Kristo amefanya iwezekane kwetu sisi kwa umoja kama yeye. Kuliko kutokuwa na faraja kwa ubinadamu wa Kristo, tunatakiwa kuwa katika hofu juu yake na kuupokea. Kujishusha kwa upande wa Kristo, yani katika kuwa mwanadamu, kulihusisha gharama isiyoweza kukadiriwa kwa Kristo na kwa Baba yake. Nafsi ya Kristo kama isingeweza tena kufurahia umoja pamoja na Baba yake ambao kwanza aliufurahia. Si kama mnasikia, hebu sekunde ufikirie hivi kwamba mbinguni Baba mbuzi na mama mbuzi, Baba punda na mama punda, Adam na Eva, lakini Mungu, wote watakuwa katika jozi jozi, wawili wawili, ila Mungu peke yake. Yani Kristo amefanyika nini? Mwanadamu milele na ana alama za misumari, ishara kwamba ametununua tena.
Anasema mwanadamu Yesu Kristo asingekuwa tena sawa na Baba, lakini badala yake angekuwa chini yake. Ni katika upeo huu tu ndipo tunaweza kufahamu kauli ya nabii, mwanadamu Kristo Yesu hakuwa Bwana Mungu Mwenyezi. Manuscript namba 140, SDA Bible Commentary volume 5 class 1129. Mwanadamu Yesu Kristo milele angekuwa kielelezo chetu katika utegemezi na tumaini kwa Mungu. Kristo ameungana mwenyewe pamoja na sisi katika uhusiano kama huo, na njia dhahiri kwamba haoni haya kutuita sisi ndugu. Waibrania ngapi? Waibrania 2:11. Kupitia kafara yake, Kristo hajaturejesha tu sisi katika msimamo sahihi pamoja na Mungu, lakini amefanya iwezekane kwetu sisi kushiriki asili yake ya uungu. Amina. Katika njia kama hiyo dhahiri na ya uhuisho wa karibu, ili sisi tuwe walisi pamoja naye, tukiishi na kutawala pamoja naye, yani tukishiriki kiti chake cha enzi, ufalme wake, asili yake ya uungu. Hiyo maana kwenye kiti cha enzi kuna nani? Kuna Baba, kuna Mwana, na kuna nani? Kuna wanadamu. Kwa nini malaika wasikanyage pale? Anasema kimapokeo, Ukristo umechukua moja ya njia tatu zinazowezekana katika kueleza asili ya Kristo. Yani hakuna hata moja inayofunua kikamilifu ukweli. Hizo ni namba moja, unasikia? Ukristo uliozoeleka, Ukristo wa shilingi mbili. Kristo alikuwa mwanadamu kamili na hivyo kiumbe aliyeumbwa. Hiyo ni imani ya alias. Hakuna. Hao ni koevo, yani hao hawajaumbwa Baba na Mwana. Namba mbili, Kristo alikuwa Mungu kamili na sio mmoja wetu sisi. Huo ni Ukatoliki, si ndio? Na Wasabato nao wameangukia huko. Namba tatu, Kristo alikuwa mwanadamu kamili na Mungu kamili katika nafsi ile ile. Maoni ya Waprotestant wengi, kwani pamoja na Waadventista wa Sabato. Na zote hii nitakwambia sio sahihi. Nitakwambia kuna shida hapa na hapa. Asema lakini hapa kuna shida. Kama tukimfanya Kristo kwa ujumla mwanadamu kama tu mmoja wetu wenyewe, tunajiacha wenyewe bila Mwokozi. Uhai wa malaika usingeweza kulipa deni. Rewritings kurasa 150. Katika ulimwengu mzima kulikuwepo na mmoja tu ambaye angeweza kwa niaba ya mwanadamu kukidhi madai yake, yani sheria. Mmoja tu aliye sawa na Mungu angeweza kufanya upatanisho kwa kuiasi. Hakuna yeyote isipokuwa Kristo angeweza kumkomboa mwanadamu aliyeanguka kutoka katika laana ya sheria na kumleta katika umoja pamoja na mbingu. Amina. Tati ya kusende Prophets ukurasa 63 aya ya pili. Kama tukimfanya Kristo kuwa Mungu kamili wa asili ya uungu pekee, tunabaki wenyewe bila tumaini, kwani hatuna hii asili ya uungu ndani yetu wenyewe. Ubinadamu wa mwana wa Mungu ni kila kitu kwetu sisi. Unasikia? Yani ubinadamu wa Kristo ndio kila kitu. Ni mnyororo wa dhahabu unaofungua, unaofunga roho zetu kwa Kristo na kupitia kwa Kristo kwenda kwa Mungu. Hili linatakiwa kuwa somo letu. Kristo alikuwa mwanadamu dhahiri. The Youth is Instructor, October 13, 1998. SDA Bible Commentary, Volume 7A, kurasa 443, aya ya kwanza. Kristo hakufanya amini tu ili kuwa na asili ya mwanadamu. Kwa hakika aliitwa. Kwa dhahiri alikuwa na asili ya mwanadamu, yani aliachanisha uungu wake, ndio Roho Mtakatifu akawa mwanadamu. Hiyo inapatikana katika Livre de Herald ya Aprili 5, 1906 aya ya 4. Hata kama tukiunganisha dhana mbili na kumfanya Yesu mwanadamu kamili, lakini akiinda uwezo wake mwenyewe wa uungu katika umbo lake la binadamu, bado tunaachwa na Mwokozi ambaye hayuko kama sisi wenyewe, na ambaye asingeweza kujaribua sawasawa na sisi katika mambo yote. Waibrania 4:15. Nasikia? Yaani sio kwamba eti alibaki zao kitu fulani. Aliacha kabisa akawa mwanadamu.
Kasema, kama tungetakiwa kubeba kitu chochote ambacho Yesu hakustahimili, basi mpaka hatua hii shetani angewakilisha uwezo wa Mungu kama usiotosheleza kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo, Yesu alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote. Waebrania 4:15. Alistahimili kila jaribu tunalokabiliwa nalo. Mm. Na hakutumia kwa niaba yake uwezo ambao hautolewi bure kwetu sisi. Kama mwanadamu alikabiliana na majaribu na kushinda katika nguvu iliyotolewa kwake kutoka kwa Mungu. Amina. Hiyo ni The Desire of Ages ukurasa wa 24 aya ya 2. Mwokozi wetu alimtegemea Baba yake wa mbinguni kwa hekima na nguvu ili kumpinga na kumshinda mjaribu. Amina. Roho ya Baba yake wa mbinguni ilimhuisha na kurekebisha maisha yake. Yaani nasema ni zoezi kubwa tunalotakiwa kulifanya mpaka yani viungo vimtii nani? Kristo. Bwana tukazini, ha, hiyo sio sehemu yangu. Tukanywe pombe, yaani kuna mambo mengine miaka 40 iliyopita nilikuwa nahangaika siwezi kuyashinda, lakini siku hizi uniamshe usingizini kwenye ndoto haiwezekani. Amina. The Youth is Instructor, February 1, 1873. Ukweli juu ya ubinadamu wa Kristo na uungu wake na jinsi vilivyochanganywa lazima uwe juu ya misimamo hii yote miwili. Katika nafsi ya Yesu Kristo, Mungu pamoja nasi, tunakabiliwa na mgao wa sehemu mbili wa uungu na kweli kinzani za uwiano mkubwa mno. Yani nafsi hizi mbili, unasikia? Uungu na nini? Ubinadamu. Mwana wa Adamu au mwana wa mtu na mwana wa nini? Wa Mungu au Roho Mtakatifu. Suluhisho katika kufahamu kweli kinzani liko katika kufahamu kwamba uungu wa Kristo na ubinadamu wake vilichanganywa kwenye hatua mbili. Tunaambiwa kwamba ili kufahamu fumbo la kuzaliwa katika sura nyingine, lazima tufahamu tabia mbili za asili yake Kristo. The Desire of Ages ukurasa 507 aya ya kwanza. Wakati Kristo alipozaliwa katika sura nyingine, alipandikiza nafsi yake yanalizaliwa katika tumbo la Mariamu. Si ndio jamani? Unaelewa hilo? Kwamba utapata mimba kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu, Holy Ghost. Hivyo kuchanganya uungu pamoja na ubinadamu na kubakiza tabia yake ya nini? Unaona? Yai la Maria, si ndio? Pamoja na nini? Na Holy Ghost. Yes. Yeye mzuka wa Kristo, ule ndio, yani yeye ndio mzaliwa wa kwanza. Unaona hapo? Kwa hiyo sasa ndio maana kwamba alikuwa ameunganika na nini? Na uungu wake. Anasema kwamba katika asili yake ya ubinadamu alilinda usafi wa tabia yake ya uungu. The Youth is Instructor, July 2, 1998, SGL Bible Commentary, Volume 7, yeye ukurasa 454, aya ya 4. Kama sehemu ya hii asili ya uungu iliyobakizwa, hakuwa kamwe na mwelekeo ili kutenda dhambi. Yani uwezekano tu wa kuchagua kutenda dhambi. Labda niweke hapa kitu nieleze kidogo. Sio kukurupuka kwa siku moja. Inahitaji zoezi la takribani miaka 2, 3, 4, 5 ndio ufikie hatua ya kutotenda dhambi. Wiki moja, wiki mbili, mwezi mzima, mwaka mmoja. Sio kama shinda, unanielewa? Unanielewa jamani? Inahitaji zoezi. Yaani usiwe na mawazo machafu ya kuzini, ya kuiba, ya uongo uongo. Yaani saa yote ukiza, nini kimetokea? Uko straight. Lakini kama una tabu, yaani inabidi uanguke kwenye nini? Jiwe kula pembeni. Anasema hivi, hii ni nukuu. Mwokozi wetu alitoa ubinadamu na dhima zake zote za ukomo. Alitoa asili ya mwanadamu pamoja na uwezekano wa kujisalimisha katika majaribu. The Desire of Ages ukurasa 117 aya ya 2. Anasema angekuwa ametenda dhambi, angekuwa ameanguka,
lakini hakuna hata muda kitambo ambapo ndani yake ulionekana mwelekeo wa uovu. No. Barua ya namba 8 ya mwaka 1995. SDA Bible Commentary Volume 5 Class 1128. Kristo alikuwa wa chanzo cha uungu wakati alipozaliwa katika sura nyingine, na hii asingeweza katika njia yoyote kukataa, kuacha au kutengana nayo. Alikuwa ni mwana wa Mungu. Hata sisi jamani tunakaribisha kwa nini? Wana wa Mungu, lakini ni zoezi kali sana. Yani, anasema kuchurubisha nini? Huu mwili ili utii mapenzi ya nani? Sio kitu rahisi. Yani ni zoezi, ndio maana watu wanasema watu 144,000. Yani jamani, usidhani watu wakurupuka na kwenda kuokota tu. Ewana, si wewe unapanga kuoa? Unadhani kumtayarisha bi harusi ni kitu rahisi? Yaani unaweza kuingia hapo uwanjani kuchagua mtu wa kuwa akakosekana. Kristo amefanya kazi kubwa. Yaani anaokota mmoja hapa Dar es Salaam, mwingine kule Nairobi, mwingine kule sijui. Yaani usidhani kwamba 144,000 hata siku moja utawaita waweke mahali pamoja. Hapana. Yaani mahali palipo na watu wengi, Mungu atakuwa nao wengi, lakini wamestambaa kila sehemu, na ndio watasimamia hii kazi. Maana lazima wawe ni watakatifu wanaoishi hapa duniani. Dhambi ikome katika maisha. Mazungumzo ya kipumbafu pumbafu, utapelitapeli wote, yani that is none of their business. Hiyo sio sehemu ya wanaoyafanya. Na ndio maana ya nini? Incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine. Yani, shati na sisi kuzaliwa katika nini? Sura nyingine. Sio sura ya binadamu, tunatoka kwenye ubinadamu, tunaenda kwenye nini? Uungu. Maana yake hatutendi nini? Dhambi. Amina. Asema hata hivyo, katika kukamilisha kuzaliwa katika sura nyingine, Kristo asingeweza kubakiza sifa zote za kiasi za uungu wake. Yani omnipotent, omniscient, omnipresent. Yani ana enzi zote, anajua yote, yuko kila mahali. Zote ilibidi afanye nini? Aziondoe. Maana akiwa nazo nakwambia, yani hivi unadhani wale maskari wangeweza hata kumkaribia? Hapana. Ile flash peke yake walikuwa naanguka kama majani. Je, hebu niambie ile flash ingedumu kama masaa matatu? Si wote wanateketea kabisa. Kwa hiyo anasema ilikuwa tu haiwezekani kuzibakiza. Hizi sifa za kiasili zilijumuisha kuwa kwake kila mahali kwa wakati ule ule, kujua yote na kuwa na enzi zote. Yani three omnis. Ilibidi afanye nini? Aziondoe. Maana hizo ndio uungu, na maandiko yanatuambia kwamba aliweka chini vazi lake la kifalme na akakabidhi fimbo yake na nini? Ya utawala. Kristo asingevalisha tu au kufunika hizi sifa za kiasili zenye nguvu, kana kwamba vilikuwa vitu alivyoweka katika mifuko yake ili viweze kuonekana machoni petu. Hivi siweze, yani kwa mfano, eti unasikia wasabato wanasema Yesu ni Mungu 100% na mwanadamu 100%. Ehe, uungu wake. Alivaa koti kubwa alafu akafunika. Eti kadebuye. Hapana. Hivyo aliviondoa. Kwa mfano, kama Kristo, unasikia? Kama Kristo angekuwa anajua yote katika ubinadamu wake, lakini akawa tu anastiri hii sifa ya kiasili, asingekuwa amesema kwamba hakujua saa au siku ya kuja kwake mara ya pili bila kutokuwa mwaminifu. Si aliambiwa tuambie ni lini? Siku ya mwisho. Hata mwana wa Adamu hafanyi nini? Manake alikuwa amezingwa na nini? Pia iko wazi kabisa kwamba Kristo katika ubinadamu wake hakuwa kila mahali kwa wakati ule ule, na angekuwa tu yupo na wale waliokuwa karibu na yeye kimwili. Na hii inabaki hali kwa nafsi ya Kristo sasa mbinguni. Yani alivyokuwa Galilaya kule Samaria hayuko nao, lakini sasa hivi baada ya kwenda mbinguni, Roho Mtakatifu yuko kila mahali, yuko ndani ya kila wote wanaomtia. Kama Kristo angekuwa na enzi zote katika ubinadamu wake na kuwa tu anazificha, angekuwa anadanganya wakati alipodai kuwa asingeweza kufanya lolote mwenyewe, na kwamba alikuwa ni Baba yake anayekaa ndani yake ndiye huzifanya kazi zake. Angalia Yohana 5:19 na Yohana 14:10. Kwa hiyo chochote kile ambacho Ellen White alimaanisha wakati aliposema kwamba
Kristo aliuvalisha uungu wake kwa binadamu, iko katika Testimonies for the Church volume 7 ukurasa 221 aya ya 2. Asingekuwa amemaanisha kuwa alibakiza sifa hizi za kiasili ndani ya nafsi ya ubinadamu wake, kwani katika ubinadamu wake hakuwa Bwana Mungu Mwenyezi. Bado hizi sifa za kiasili zinahitaji wasifu na mfano halisi katika nafsi. Je, unaweza kudhani kuwa kila mahali kumebatilishwa kutoka kwa nafsi hai? Je, hiyo isingekuwa bila hisia na isiyo na maana? Kujua yote bila fikra za nafsi hai, yani kuwa na enzi zote bila kizuizi cha wasifu, akili na tabia ya nafsi halisi. Wazo ni la kipuzi. Tunakabiliwa na ukweli kwamba hizi sifa za kiasili za uungu wa Kristo zisingeweza kuletwa pamoja naye katika hali yake ya kuzaliwa katika sura nyingine. Yaani hizi sifa zote lazima zifanye zizingo ziachwe, ili apigane katika hali ya ubinadamu, ili kwa kielezo chetu kwamba na sisi tunaweza tukafanya nini? Tukapigana na kushinda kama alivyoshinda. Na pia kwa ukweli kwamba hizi sifa za kiasili za uungu wake zisingeweza kufa, si ndio hivyo? Kwani Roho Mtakatifu Mungu anakufa? Hizi sifa za, yani unaposikia vazi la kifalme, fimbo ya utawala, ni Roho Mtakatifu wa Kristo alichagua kukabidhi kama nini? Kama mirathi, kwamba naenda kufa, kwa sababu Mungu hawezi kufa, si ndio? Mungawezaje kumua wakati akiwa Mungu? Lazima avikabidhi. Asema zisingeweza kufa pamoja na Kristo, kwani uungu hauwezi kufa na lazima ziwepo kama nafsi binafsi. Unaona? Zinakuwepo kama nafsi binafsi kando ya mwanadamu Yesu Kristo. Naomba nisomee hiyo nukuu kutoka katika barua ya 182 hapo. Anasema wakati Kristo aliposulubishwa, ehe, ilikuwa ni asili yake ya ubinadamu iliyokufa. Ehe. Uungu hau, anasema uungu haukuzama na kufa. Ehe. Hiyo isingekuwa imewezekana. Uungu haufi. Barua ya 280 ya mwaka 1904, lakini pia SJ Bible Commentary volume 5 ukurasa wa 1113. Mwanadamu Yesu Kristo katika ubinadamu wake alikufa. Roho ya uungu wa Kristo, yani asili ya roho yake mwenyewe ya uungu, haikufa. Amina. Na hiyo ndio tunasema nini? Roho Mtakatifu. Amina. Au msaidizi. Amina. Huo ni ulithi ambao kwa huo tunahuishwa na kuishi maisha ya ushindi wa dhambi. Amina. Na hii ndio zawadi ambayo imefichwa watu wa Kristo wasifanye nini? Wasifahamu. Kama nilivyotangulia kueleza kabla, ingehitaji urefu usiowezekana wa kudhania kuamini kwamba asi ya roho ya uungu wa Kristo ingeendelea kuishi bila aina fulani wasifu na akili. Kama uungu wake, yani roho, uliendelea kuishi bila aina fulani ya wasifu, ingekuwa si kitu zaidi tu kuliko uwezo usio na fikra, na hii ingekukanusha ushuhuda wa maandiko anaposema hivi: na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu, Warumi 8:27. Kile tunachoachwa nacho ni ukweli kwamba Kristo alitoa sifa zake za kiasi kama sehemu ya kafara yake kwa ajili ya jamii ya wanadamu. Amina. Nakumbuka, hebu naomba nisome nani Isaya 53 mstari wa 10. Kitabu ni cha Isaya 53 mstari wa ngapi? Wa 10. Hebu nisome tu hilo fungu. Alafu mtu anasema eti yo alikuwepo kijiji milele zote, alikuwa msa, tunaenda ni huu ni tunaita nini? Upembuzi yakinifu. Na hizi ndio mvua za masika, kilio kikuu kwamba watu wakome kutenda dhambi. Ikiwa watamjua Kristo vizuri, kujua kafara iliyohusishwa, watakoma kutenda dhambi. Lakini sasa hivi bila kujua kafara ya Kristo, yani utakuwa unasema Yesu we nakupenda, jioni unaanza tena kuimba walionizalisha wamenikimbia, Baba nipe uvumi, walikuzalisha ulikuwa umelala usingizi, hakuna nguvu, na tunatafuta hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Isaya 53 mstari wa 10 anasemaje?
53 mstari wa 10 nasema, lakini Bwana akakasemu, nisomea hapo akakasemu tu, utakapofanya anasema utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Unasikia? Utakapofanya nafsi yake kwa dhabihu kwa nini? Kwa hiyo Roho Mtakatifu amefanya kwa kafara, ni dhabihu. Amina. Hicho ndicho kitu alichokipoteza. Amina. Yaani hili ni vazi la, tungesema vazi la harusi, vazi ambalo Kristo alilivua ili kutuvalisha sisi. Anasema kwamba anasema nafsi ambayo kupitia hiyo hizi sifa za kiasili zingehifadhiwa isingekuwa nafsi ya Yesu Kristo katika hali yake ya nalizaliwa au umbo la kuzaliwa katika sura nyingine ubinadamu wake. Na hapo ndipo tunampata Roho Mtakatifu akija katika mchezo au mandhari. Kupitia kwa Roho Mtakatifu kio kinachofaa kwa sifa za kiasili za uungu wa Kristo, sifa za kiasili za uungu wake zingebaki hai na zingetumiwa, nasikia, zingetumwa kutoa uzima wa Kristo na haki kwa wote wanaomkubali yeye kama mwokozi wao. Sijui kama mnanielewa hapo. Amina. Hebu nisomee nukuu ya Bible iko Juni 17:1 aya ya 6. Anasema mvuto wa Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo katika roho. Mm-hmm. Kwa sasa hatumuoni Kristo na kuongea naye, lakini Roho wake Mtakatifu yuko karibu tu na sisi katika sehemu moja kama nyingine. Hutenda kazi katika mioyo yetu na kupitia kila mmoja anayempokea Kristo. Wale wanaojua uwepo wa Roho Mtakatifu hudhihirisha matunda ya Roho. Yani upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, imani. Naam. Unaona, yani kwamba wewe yani ukisema ni Mkristo, maana yake umemvaa nani? Kristo. Matendo ya kipumbafu pumbafu yote yamefanya nini? Yameisha. Huyo ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili. Tunazaliwa katika nini? Tunazaliwa na Roho. Anasema Kristo alitoa Roho yake kama zawadi kwetu sisi. Tumesema kwamba tumesomaje hapo? Utakapotoa, utakapofanya nini? Nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Anasema kwamba Kristo Kristo alitoa Roho yake kama zawadi kwetu sisi. Amina. Nasikia? Kristo alikuwa amezaliwa kutoka kwa Baba kabla ya uumbaji, na alikuwa amejitenga kutoka kwa Roho wake, yani umbo la uungu kamili kwa wakati huo, ili kufanya upatanisho kati ya Baba na viumbe wote wenye uhuru wa kuchagua kiroho. Kristo kwa hakika alikuwa nafsi mbili wakati huu. Unasikia jamani? Nafsi ngapi? Mbili. Sio nasema eti sijui Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu. Huo ni utapeli tu na usanii. Kristo basi alikuwa na amri ya Roho yake na angetumia uwezo wa Roho yake kuumba dunia na jamii ya wanadamu. Angalia Patriarchs and Prophets ukurasa 36 aya ya 2. Lakini wakati alipokuwa amezaliwa katika sura nyingine kikamilifu kama mwanadamu, nafsi ya Kristo iliyozaliwa katika sura nyingine ilikuwa imejitenga kabisa kutoka kwa nafsi yake ya roho. Asingetumia tena uwezo wake mwenyewe wa uungu. Yaani akiwa amezaliwa katika sura nyingine ya asili ya ubinadamu, angekuwa mtegemeaji kabisa kwa Baba kwa ajili ya uwezo wake. Yaani manake alikuwa ametoa roho yake kwa ajili yetu. Yeye atakiwa tegemea nini? Roho wa Baba yake. Amina. Katika umbo lake la ubinadamu la kuzaliwa katika sura nyingine, Kristo alikuwa mtegemeaji kwa ujumla wa roho wa Baba yake. Amina. Nisomee hiyo katika The Youth is Instructor February 1, 1873. Anasema Mwokozi wetu alimtegemea Baba yake wa mbinguni kwa ajili ya hekima na nguvu ili kumpinga na kumshinda mjaribu. Roho ya Baba yake wa mbinguni ilihuisha na kurekebisha maisha yake. Hakuwa na dhambi. Kama alitegemea roho wa Baba yake, wako kaka alikuwa wapi? Alikuwa amesha mkabizi kwa Baba. Sasa wewe yani mirathi, unajua mirathi? Nyumba yangu,
gorofa yangu, gari yangu, hii mtoto wa kwanza unaandika na maliza. Baada yake sinaenda kufa. Naam. Ukisha kufa basi. Basi hawezi kufufuka tena katika uungu wake na kumiliki yule roho. Na. Yule roho ametolewa kwetu milele. Anasema kwamba anasema hivi, Kristo katika ubinadamu wake kwa dhahiri alikuwa amemwaga nafsi yake mwenyewe. Yaani wa Filipi 2:7 ya uwezo wake mwenyewe wa uungu. Wakati Kristo alipokuwa msalabani, huu tengano ulikuwa wa mwisho usiobatilika. Ndio maana tunasema nini? Mauti ya milele ilitokea wapi? Pale msalabani. Wakati alipotamka imekwisha, Yohana 19:30. Kristo alikuwa tu haongee juu ya kafara yake ya ubinadamu kwa niaba yetu sisi. Alikuwa pia anaongelea kafara yake ya kiroho. Yaani yeye alisalimu roho yake. Yohana 19:30, sawa? Na hapo tumesema nini? Utakapofanya, unaona? Nafsi yake. Bwana, hili fungu liwahi kuliona tangu asema alisalimu roho yake. Hebu lisome vizuri bwana. Yohana 19 mstari wa 30. Aliisalimisha roho nini? Roho yake. Nadhani roho ipi? Kumbuka kwa hii miaka 3.5 alipewa Roho Mtakatifu portion tu kidogo ya kuoperate. Sasa mikononi mwako na weka roho yako. Nadhani hii ya kupumua hivi tu? No. No, ni ile ya uungu. 19 Yohana 19 mstari wa 30. Mstari wa 30 anasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa akaisalimu roho yake. Luka 23:46 hueleza kwamba Kristo alisema, Baba, unasikia? Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Eleni anasema kwamba Kristo alikabidhi roho yake mikononi mwa Baba yake. Testimonies for the Church volume 2 kurasa 211 aya ya kwanza. Kukabidhi au kuweka kitu fulani kwa mwingine humaanisha kumwaminisha au kumpatia katika ulinzi kwa ajili ya kutunza. Yaani kumpelekea kwa ajili ya utunzaji. Wakati Kristo alipokabidhi roho yake kwenye ulinzi wa Baba yake, alikuwa anaachana na umbo la roho yake ya uungu mwenyewe milele, akiwa na kusudi kwamba lingetolewa kwetu sisi, yani kukaa ndani yetu sisi, kutuwezesha sisi kwa washirika wa asili yake ya uungu. Bwana, hiyo elimu ulikumeshaipata? Hili ndio agano la milele, hii ndio nini? Mvua za masika, na ndio kilio kikuu. Kweli huu haufundishwi kwenye mainline Christianity. Ilikuwa ni njia tu ambayo Kristo angeweza kukamilisha uzalishaji wa tabia yake ndani yetu sisi. Jaribio letu la kuiga tabia yake haliwezi kama kutimiza hili. Unajifanya mtu mzuri, unavaa suti, eti mheshimiwa wapi? Mheshimiwa anatenda dhambi tu. Mpaka uzaliwe mara ya pili, ni kupitia tu roho wake akikaa ndani yetu sisi, ndipo tunaweza kuwa washirika wa asili ya uungu na kuwa na tabia yake ikizaliwa ndani yetu sisi. Fikiria ni kafara ya namna gani aliyoifanya ili tuweze kuitwa wana wa binti, wana na binti za Mungu. Kristo alihifadhi uungu wake katika tabia na chanzo katika umbo lake la ubinadamu. Na alilinda uungu wake katika uwezo na katika mfanano na Mungu kwa umbo lake la Roho Mtakatifu. Hizi zingekuwa kwa lazima zimekuwepo katika umbo la nafsi mbili, yani mwanadamu na roho. Lakini zote mbili ni za nafsi ile ile ya Yesu Kristo. Katika upeo huu, Yesu hajaachana pamoja na uungu wake katika hali yoyote ile. Lakini uungu wake kwa hakika umebadilika. Ikichukuliwa kama kitu kizima, maumbo haya mawili ya nafsi yake hufanyiza mchanganyiko wa ubinadamu pamoja na uungu. Lakini sio hasa katika njia ambayo tumezoea kufundisha somo hili. Kadebuye, umenielewa mpaka hapo? Tuko pamoja. Ninyi mnaonisikiliza mnanielewa. Najua bado ni magumu, lakini twende tu.
Tuenda kwenye somo la 300 au 400, wale wanaonifuatia wataweza kunielewa. Hiki ndicho kilio kikuu na ndio sehemu ya agano la milele. Kuijua kafara ya Kristo kutakuweka huru stende tende vidhambi ovyo. Wewe unakaa kusema tufunge siku 40 tupate eti wanaposema tufunge siku 40 tupate mbwa za masika. Mbwa za masika zinakuja kwa ujanja huo? Hapana. Hapana. Mpaka ujue gharama ya ukombozi nini kili, yani ukishavijua hivyo vikakuingia vizuri kwenye moyo. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Ndio wewe naambia ubatizo kwa jina la Yesu. Amina. Kisha ubatizo kwa jina la Yesu ndio utawekwa huru. Unaweza kuungana nisha batizo na nini? Hakuna uwezo kuelewa haya mambo. Kristo alitengana pamoja na roho wake wa uungu wakati alipokuwa mwanadamu, lakini hakutengana na tabia yake ya uungu, chanzo haki ya kuzaliwa. Kristo katika uungu wake wa ubinadamu alikuwa ametoa juu yake mwenyewe dhambi ya ulimwengu mzima, na aliteseka kwa utengo ambao dhambi hufanya kati ya mwanadamu na Mungu. Hebu nisomee hiyo nukuu hapo. Anasema Kristo aliteseka msalabani. Mm-hmm. Alibeba dhambi za ulimwengu mzima juu yake mwenyewe. Mm-hmm. Alitengwa kutoka kwa baba yake na jasho kubwa la damu lilitoka katika nyuso zake. Katika nyusi zake. Na kulowesha udongo. Kulowanisha udongo wa Gethsemane. Mm-hmm. Hiyo ni Northern Illinois recorder. Agosti 17 mwaka 1908. Aya. Hiyo ni aya ile ya 14. Mm-hmm. Kristo aliteseka mauti ya pili ambayo ndio adhabu kamili na ya mwisho kwa mvunja sheria ya Mungu. Mm-hmm. Testimonies for the Church Volume 1 kurasa 533 aya ya kwanza. Na hiyo mauti ya pili ni kinyume cha uzima wa milele. Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa 364 aya ya pili. Kwa maneno mengine, Kristo kamwe tena asinge kuwepo milele kama Mungu, yani akiwa na uungu wake mwenyewe fika ndani yake mwenyewe. Ndio maana ya mauti ya milele, si ndio? Na hapa nimepata kitu kingine. Anasema Kristo aliteseka mauti ya pili. Ambayo ndiyo adhabu kamili na ya mwisho kwa mvunja sheria ya Mungu. Mvunja sheria asipotubu atatengwa na nani? Na Mungu yani, milele. Kana kwamba hakuwepo. Na ndio kilichotokea kwa Kristo. Kwa sababu Kristo nafsi ile ya uungu alipotengana nayo na akasema imekwisha. Yani ni kwamba he ceased to exist as God. Alikoma kuishi kama nani? Ataendea kumtegemea nani? Baba yake, na ataishi hivyo milele yote. Hayo ndio nini yanaitwa nini? Mauti ya milele. Yani alama za misumari, manake nini? Nimewanunua. Nilipoteza uungu wangu. Ili nilipo mimi, nani? Mwepo. Je, kuna upendo kama huo? Bana, hii elimu inafundishwa huko na niko kwenye vyuo vya theolojia. Hamna kitu. Anasema kwamba, Kristo angekuwa milele mshirika wa roho, angekuwa milele mshirika wa roho la baba yake, yani uungu, lakini asingebakiza roho yake mwenyewe ya uungu. Asili ya ubinadamu ya Kristo ingekuwepo milele kwa kujitenga kutoka katika asili ya roho ya uungu wake. Kristo alikuwa kwa dhahiri anautoa umoja wa kweli aliyokuwa amefurahia pamoja na baba tangu mwanzo, wakati alipokuwa yuko pamoja na Mungu. Na wakati alipokuwa Mungu kwa kweli na kamili. Kristo kamwe tena asingeweza kurudia uwepo wake ule ule aliyokuwa nao mwanzo alipokuwa na baba. Yuko pale ana alama za misumari. Asiye na alama za misumari alienda wapi? Yohana, ukifika mbinguni, pale kwenye kiti cha enzi, utamwona Roho Mtakatifu? Eti Mungu Roho Mtakatifu utamwona? Hapana. Kwanza siku hiyo kuulizwa eti Roho Mtakatifu yuko wapi, itabidi utaandikwa viboko vingapi? 100. Umefika fikaje hapo bwana? Yaani Roho Mtakatifu, yani
Kristo ndiye alikuwa hekalu la nani? La Mungu. Kabla ya nini? La kuja hapa duniani. Sasa hili hekalu jipya linalotengenezwa ni la hekalu mimi na wewe, yani wote wanaompokea Kristo tayari wanafanyika nini? Hekalu jipya. Ndio maana huko kwenye nini? Kiti cha enzi. Ni serikali mpya kabisa, serikali ambayo haitafuti makuu. Kila moja ni self renouncing love, upendo wa nini? Wa kujikana nafsi. Angekuwa milele mwanadamu, Kristo alikuwa ameteseka kama mwanadamu. Kama mwanadamu angefufuliwa, kama mwanadamu anatuombea sisi katika nyua za mbinguni, kama mwanadamu atarudi hapa duniani, na kama mwanadamu ataishi pamoja na sisi milele yote. Angalia Wakorintho wa kwanza 15:24-28. Yani pale kwenye kiti cha enzi kuna glorified humanity, ubinadamu uliofanya nini? Uliotukuzwa, yani divinity and humanity. Na Mungu ulienda wapi? Alikufa milele kwa huo. Ndio Roho Mtakatifu ambaye ukifika kwenye kiti cha enzi utamwona Roho Mtakatifu, utaona Sinda yuko hapo, nini ko pale, sijui Samueli na nini. Hao ndio hekalu la nani? Kwa nini wamefikaje kwenye kiti cha enzi? They were created, waliumbwa tena na nani? Na uzima wa Kristo. Sijui kama mnanielewa. Katika ubinadamu wake Kristo alikuwa mtegemezi wa Baba yake kwa ajili ya uwezo wa Mungu ili kushinda dhambi na kuikomboa jamii ya mwanadamu. Alishiriki asili ya Baba yake ya Mungu kama tu ambavyo tunatakiwa kuishiriki asili yake ya Mungu ambayo ameiambua kwa ajili yetu sisi. Yeye alikuwa Mungu katika ubinadamu wake kwa kushiriki asili ya Mungu wa Baba yake, yani Roho. Hii ndiyo njia tu ambayo angeweza kutupatia sisi, pamoja na kielelezo kamili cha kile ambacho sisi tunalazimika kufanya ili kuwa washirika wa asili ya Mungu. Bila kufanya au kutumia kitu fulani tusikiweza kukifanya. Hebu nisomee Youth is Instructor, Aprili 25, 1961, SGL Bible Commentary Volume 7 yeye kurasa 447 aya ya 2. Anasemaje? Alishinda katika asili ya ubinadamu. Ehe. Akimtegemea Mungu kwa ajili ya uwezo. Ehe. Unaona? Kwa nini? Roho wake alikuwa ameshamtoa bwana. Ameshaandika mirathi, umeacha mali, amekufa. Sasa ataendaje tena kumtumia? Kwa hiyo ilibidi ategemee roho wa nani? Wa Baba yake. Kama sisi tunavyotakiwa kutegemea nani? Roho wake. Sio roho, roho wake, sawa? Yeye anategemea roho wa Baba. Sisi tunategemea roho wake. Maana ametupatia sisi huyo. Yaani hiyo kwenye agano la milele ndio mtakuja kunielewa, maana haya mambo nitaweka wazi taratibu. Anasema katika ubinadamu wake alikuwa mshirika wa asili ya Mungu. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine alipata katika upeo mpya cheo cha mwana wa Mungu. Sons of the Times, August 2, 1905, SJ Bible Commentary, Volume 7, yeye kurasa 449, aya 3. Kristo, anasema, Kristo alikuja kama mwanadamu. Kutuonesha kila ambacho sisi kama wanadamu tunaweza kufanya kupitia utegemezi wa uwezo wa Mungu. Yani maana yake ni kwamba, alipokuwa hapa duniani, mbingu zote zilinyamaza zikiangalia atakaye kwenda kufunga goli nani? Ni Kristo. Hebu naomba nisomee hiyo nani, hiyo nukuu hapo. Naam, anasema kushinda kwa Kristo na utii ni kule kwa mwanadamu wa kweli. Wakati tunapotoa kwa asili yake ya ubinadamu uwezo ambao haiwezekani kwa mwanadamu kuwa nao katika mapambano yake pamoja na shetani, anasema tunaharibu ukamilifu wa ubinadamu wake. Utii wa Kristo kwa Baba yake ulikuwa ni utii ule ule ambao unahitajiwa kwa mwanadamu. Mwanadamu hawezi kushinda majaribu ya shetani bila uwezo wa Mungu. Sio wa, anasema sio wa kwake mwenyewe lakini wa Baba yake. Bwana Yesu alikuja kwenye ulimwengu wetu sio kudhihirisha kile ambacho Mungu angeweza kufanya, lakini kile ambacho mwanadamu angeweza kufanya. Kwa njia ya imani katika uwezo wa Mungu kusaidia katika kila hatari. Mwanadamu anatakiwa
kupitia imani kuwa mshirika wa asili ya uungu na kushinda kila jaribu ambalo anapitishwa. Yesu mwokozi wa ulimwengu, mkombozi wa ulimwengu, anasema Yesu mkombozi wa ulimwengu angeweza tu kutunza amri za Mungu katika njia ile ile ambayo wanadamu wanaweza kuzitunza. Manuscript namba moja ya mwaka 1892, lakini pia SDA Bible Commentary volume 7 ukurasa wa 929. Asante. Kupitia utegemezi kamili kwa Baba yake wa mbinguni, Kristo ametembea katika uwanja ule ule ambao tunalazimika kutembea, na ametupatia sisi kielelezo cha namna tunavyoweza kushinda kupitia uwezo wake wa asili ya uungu na Roho. Nadhani itabidi kurudia rudia mara, maana haya mambo wengine wanaona kama sijui majitu gani yasiyoeleweka, lakini huu ndio ukweli wenyewe. Tunaambiwa kwamba wakati ubinadamu wa Kristo ulipokufa, uungu wake haukufa. Uses instruct August 4, 1998, ayo ya kwanza. Huo uungu ndio ulikuwa kile tunachokirejelea kama nafsi ya tatu ya uungu, yani Roho Mtakatifu au msaidizi au mfariji. Kristo angebakiza asili yake ya ubinadamu milele yote. Na roho yake aliitoa kwa Baba yake ili itolewe kwetu sisi kusudi tuweze kuwa washirika wa asili ya uungu ya Kristo na kwa uhalisia kuwa wana wa Mungu. Nisomee Galatia hapo 4:6. Anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu alimtuma roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Kupitia roho wake ambaye amemtoa kwa ajili yetu sisi, Kristo hutoa kwetu sisi tabia yake, haki yake, na ufanye iwezekane kwetu sisi kuwa washirika wa asili yake ya uungu. Nasikia? Yani, unasikia? Yani hiyo ni sura nini ijayo? Hizi sehemu mbili za asili yake, yani mwanadamu na roho, hufanyiza kitu kizima ambacho hufanye iwezekane kupatanishwa kwetu na Mungu. Katika kuchukua asili yetu ya ubinadamu na kwa kuchukua asili ya uungu wa Baba, Kristo ametuonesha sisi jinsi ubinadamu unavyotakiwa kuunganishwa kwa Mungu. Kwa kutenga kutoka katika roho yake na kuitoa kwetu sisi kwa dhahiri, ametuwezesha sisi kuunganishwa na Mungu. Kwa kuwa mwanadamu, Mungu ameshikilia jamii ya mwanadamu na kujiunganisha nayo. Kwa kutupatia sisi roho yake, Kristo ametutia nguvu sisi kumshikilia Mungu na kuwa kama yeye. Yani Kristo alikuwa mwakilishi wa jamii ya wanadamu. Alikuwa ameweka kando utukufu wake ili kwamba kwa mkono wake wa mwanadamu aweze kuizingira jamii, na kwa mkono wake wa uungu kukifikia kiti cha enzi cha Mungu. Alitoa juu yake asili ya mwanadamu, na katika mambo yote alijaribua kama sisi. Kama mwanadamu aliomba kwenye kiti cha enzi cha Mungu, akimshiri Baba yake kukubali maombi yake kwa niaba ya jamii ya wanadamu, na kwa sala yake ya bidii mbingu zilifunguliwa. Kama hajawahi kutokea malaika kusikiliza sala kama hiyo, na utukufu wa mtukufu wa mbinguni uling'aa juu yake, na maneno ya upendo na uthibitisho vilimhakikishia juu ya kukubalika kwa sala yake kama mwakilishi wa jamii ya wanadamu. Mungu alikubali jamii iliyoanguka kupitia kwa sifa za Kristo. The Messenger, December 15, 1992, aya ya pili. Nisomee na wewe hiyo nyingine inayofuata hiyo mkuu. Anasema tunaweza kutoka tukiwa washindi, kwani kupitia kwa Kristo tunaweza kuwa washirika wa asili ya uungu, tukiwa tumeepuka uharibifu uliomo ulimwenguni kwa njia ya tamaa. Wakati ambapo hatukuwa na kitu chochote cha kutusafisha cha kutusifia sisi kwa Mungu, Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Kwa mkono wake mrefu wa mwanadamu anaizungushia jamii.
wakati ambapo mkono wake wa uungu anashikilia kiti cha enzi cha Mungu. Hivyo mwanadamu mwenye kikomo anaunganishwa na Mungu asiye na kikomo. Ulimwengu uliotalikiwa kutoka kwa Mungu kwa njia ya dhambi umerejeshwa katika upendeleo kwa kafara ya mwanawe. Kwa mwili wake mwenyewe Mwokozi ameweka daraja kwenye ufa ambao uliletwa na dhambi. General Conference Bulletin, April 8, mwaka 1901, aya ya 13. Asante. Hii inaeleza umuhimu kwa na kiini cha asili mbili za tabia na asili ya Kristo au umbo. Nasikia jamani? Naam. Na ni imani yangu kwamba wakati Ellen White na Biblia kwa swala hilo hufanya tofauti baina ya nafsi ya Yesu na nafsi ya Roho Mtakatifu, kwamba wanafanya hivyo katika ufahamu kuwa Yesu aliyezaliwa katika sura nyingine ambaye anabakiza umbo lake la mwanadamu mbele ya kiti cha enzi cha Mungu mbinguni, na Roho wake Mtakatifu ambaye anabakiza umbo la Roho mbinguni na pia katika dunia hii, sasa yuko kama nafsi mbili binafsi. Umesikia jamani hapo? Amina. Anabakiza nafsi ngapi? Mbili binafsi. Amina. Yaani watu wanadhani eti Mungu Roho Mtakatifu ni hizo ni foja za Lucifer. Unasikia? Foja za nani? Za Lucifer. Ili aweze kufanya nini? Kuabudiwa. Anasema ni namna gani basi tunaweza kupambanua maneno ya Yesu katika Yohana 17:3. Hebu nisomee hapo Yohana 17:3 anasemaje? Anasema ni uzima. Na uzima? Anasema na uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Je, Yesu anasema kwamba yeye sio kweli Mungu? Jibu ni ndio na jibu ni hapana. Yesu alikuwa kwa kweli ni Mungu na kamili. Amina. Yani hapo mwanzo. Amina. Mungu na kamili ni Mungu. Sasa amevua hilo joho, hilo vazi la kifalme. Sasa hivi anadumu kama nani? Anasema lakini wakati alipokuwa analizaliwa kabla ya uumbaji, uwepo huo ulianza kubadilika katika njia dhahiri hasa na cheo. Baba kamwe hajabadilika katika umbo, kiini au tabia. Yesu alibadilika. Yesu nalizaliwa, yani alizaliwa katika sura nyingine, na katika kufanya hivyo alikuwa mwanadamu na pia roho. Isingewezekana kwa Yesu kukamilisha kuzaliwa katika sura nyingine na kubakiza sifa za kiasili zote za uungu wake, yani kuwepo kwake kila mahali wakati ule ule kwa na enzi zote na kujua yote. Ubinadamu wake usingekuwa na hata moja ya hizi sifa za kiasili, kama tu binadamu wetu ambavyo haunazo. Kwani wewe una sifa kifo kikiji unazo ukakizuia? No. Eti haiwezekani. Kwa nini? Huna sifa za Mungu. Tafadhali zingatia, Yesu alikuwa bado Mungu hata katika umbo lake analizaliwa la kuzaliwa katika sura nyingine, kwa sababu hii rahisi kwamba yeye ni wa chanzo cha uungu. Amina. Sio kiumbe aliyeumbwa, na kwa hiyo lazima awe daima na kwa haki amefikiriwa Mungu. Yesu pia ni Mungu kwa sababu bado angali na sifa zote za kiasi za Mungu, yani sasa zikiwa katika umbo la nafsi mbili binafsi. Sichukui kitu chochote kutoka katika uungu wa Kristo kwa kupendekeza vitu hivi. Lakini ni lazima tu tukiri na kufahamu kwamba Kristo amebadilika na kutoa kafara kiasi kikubwa ili kutufikia sisi katika hali yetu ya kuanguka, yani kupotea, na kutukomboa sisi kwenda katika hadhi ya wana na binti za Mungu. Huu ni ukweli wa ajabu kabisa uliofumbwa, kwamba Kristo angeachana pamoja na kutoa kafara umoja wake kamili pamoja na kama Mungu ili kuokoa wewe na mimi. Ni upendo wa namna gani huu? Hili fungu linafunua kuwa asili ya ubinadamu na asili ya uungu, yani roho, vimetengwa. Pia huonesha kuwa Kristo angekuwa ametumia asili yake ya uungu kushinda majaribu
hili ndilo lilikuwa jaribu kubwa kabisa na gumu zaidi la Kristo, na ambalo ibilisi alitafuta kumshawishi Kristo kufanya. Lakini kama tulivyoona awali, endapo Kristo angekuwa ametumia uwezo wake wa uungu, tungekuwa tumepotea. Hizi sehemu mbili hufanya nafsi kamili ya Yesu Kristo, lakini hakuna mojawapo ya hizo pekee iliyo Mungu kwa kweli katika utimilifu na upeo wa kweli sana. Kristo ana wasifu wa ubinadamu na ana wasifu wa kiroho wa Mungu. Hizi mbili zipo kama nafsi zilizojitenga binafsi, lakini kwa pamoja hufanyiza ujumla wa nafsi ya Yesu Kristo. Wala hakuna hizi nafsi binafsi pekee iliyo na ujumla wa umoja wa Kristo kama Mungu. Ni Baba tu aliye na uwepo wake wa kweli na chimbuko kama Mungu. Na ninaamini kwamba hii ndiyo kile Yesu alichomaanisha wakati aliposema, na uzima wa milele ndio huu, wa kujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma. Tunaweza kuongea juu ya Yesu kama nafsi na kuongea juu ya Roho Mtakatifu kama nafsi, lakini kamwe hatutakiwi kuzitenga hizi mbili kutoka kwa Kristo, yani kwani haiwezi kuwa hivyo kabisa. Nafsi ya Yesu Kristo inatakiwa kufahamika katika mtazamo huu. Ni yeye ambaye ametoa roho wake kama wakala anayehuisha, mvuto unaopatanisha na nguvu ambayo inaondoa dhambi. Ivyende Herald, Mei 19, 1904, aya 3. Na amefanya hivyo kwa gharama inayopita kiasi na ya milele. Kwake mwenyewe aliteseka mauti iliyokuwa yetu, ili tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yes, ndio maana ya kupigwa. Sanzi ya vuzatanzi. Kwa eti kupigwa, unadhani yale marungu aliyo mpiga? Hapana. Sanzi ya vuzatanzi, ukurasa 25, aya ya 2. Ninafahamu kwamba hiki ni kitu kigumu kufahamika. Kwamba Kristo, Mungu mwenyewe, angejitoa kafara mwenyewe kikamilifu kabisa, kusudi aweze kuwa mwanadamu milele, kubakiza ile asili na milele kuwa chini ya Baba yake. Na kwa kufanya hivyo, angetoa pia kafara ya asili yake ya uungu kwa niaba yetu, ili tuweze kuwa umoja pamoja na yeye, yani kukubaliwa na Baba. Ndugu na dada wa Kristo, iko juu ya tafakari ya mwanadamu na juu ya moyo wa mwanadamu. Lakini ni katika siri hii ndipo tunapata tumaini letu na wokovu wetu. Kwa baadhi yetu ambao bado mngali mna usumbufu kukubali kwamba Roho Mtakatifu ni roho halisi ya Kristo, na kwamba Kristo kwa utimilifu alikuwa nafsi mbili, yani mwanadamu na roho, ili kutuokoa sisi, tafadhali fikiria maneno haya ya Uvuvio. Na pia jamani, yani wengine Utatu Mtakatifu umesha waharibu. Hebu nisomee hiyo nukuu hapo. Anasema, Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe, akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, kama aliyepo kila mahali. Manuscript namba 1084, lakini pia Manuscript Releases volume 14 ukurasa wa 23 aya ya 3. Msomea tena na hiyo nyingine. Anasema angekuwa amesaidia asili yake ya ubinadamu kuhimili vichochoro vya maradhi kwa kumwaga kutoka katika asili yake ya uungu nguvu na uwezo usioharibika kwa mwanadamu. Lakini alijinyenyekeza mwenyewe hadi asili ya ubinadamu. Mungu alikuwa mtu. Review and Herald, September 4, mwaka 1900. Lakini pia SDA Bible Commentary, Volume 7A, ukurasa wa 452, aya 4. Hili fungu linafunua kuwa asili ya ubinadamu na asili ya uungu, yani roho, vimetengwa.
pia huonesha kuwa Kristo angekuwa ametumia asili yake ya uungu kushinda majaribu. Hili ndilo lilikuwa jaribu kubwa kabisa na gumu zaidi la Kristo, na ambalo ibilisi alitafuta kumshawishi Kristo kufanya. Lakini kama tulivyoona awali, endapo Kristo angekuwa ametumia uwezo wake wa uungu, tungekuwa tumepotea. Nisome hiyo nukuu. Anasema, mvuto wa Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo katika roho. Kwa sasa hatumoni Kristo na kuongea naye, lakini Roho wake Mtakatifu yuko karibu tu na sisi katika sehemu moja kama nyingine. Anasema hutenda kazi ndani na kupitia kwa kila mmoja anayempokea Kristo. Wale wanaojua kukaa ndani ya Roho Mtakatifu, ndani kwa Roho, wanaojua kukaa ndani kwa Roho Mtakatifu hudhihirisha matunda ya Roho, yaani upendo, furaha, amani, vumilivu, utu wema, fadhili na imani. Bible Echo, Juni 17 ya mwaka 1901 aya ya 3. Mm-hmm. Na hiyo nyingine anasema Mkristo mwenye afya ni yule aliye na Kristo aliyefanyika ndani. Tumaini la utukufu, yeye aliye na imani inayotenda kazi. Anakuta kwamba Kristo ni uzima katika roho, kwamba yuko ndani yake kama kisima cha maji yakibubujika katika uzima wa milele, na hufurahia kuendana sawa na kila nguvu za roho wa utii kwa utii wa Bwana wake. Roho Mtakatifu pamoja na mvuto wake unaohuisha daima huitunza roho kama hiyo katika upendo wa Mungu. Review and Herald, December 11 ya mwaka 1894, aya ya pili. Nimalizie na hiyo nyingine afu nitaendelea. Yesu anangoja kupulizia pumzi kwa mitume wake wote na kuwapatia uvuvio wa roho wake anayetakasa, na kuwapatia mvuto muhimu kutoka kwake mwenyewe kwenda kwa watu wake. Kristo lazima aishi katika wakala wake wa kibinadamu na kufanya kazi kupitia ustadi wao na kutenda kazi kupitia uwezo wao. Mapenzi yao lazima yasalimishwe kwa mapenzi yake. Lazima watende kazi kwa roho wake, kusudi isiwe tena wao ndio wanaoishi, lakini Kristo anayeishi ndani yao. Yesu anatafuta kuweka juu yao fikra kwamba katika kutoa roho wake Mtakatifu anawapatia utukufu ambao Baba amempatia, ili kwamba yeye na watu wake wawe umoja katika Mungu. Signs of the Times, October 3 ya mwaka 1892, aya ya 4. Nisomee na hiyo nyingine inayofuata. Kristo anawapatia pumzi ya roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. The Desire of Ages, ukurasa wa 827, aya ya 3. Nyingine hiyo tena nisomee. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima katika nafsi. Kutolewa kwa roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humjaza mpokeaji na sifa za kiasili za Kristo. The Desire of Ages, ukurasa wa 805, aya ya 3. Na hiyo nyingine. Wanaye Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na roho moja, roho wa Kristo ambaye ataleta umoja katika matabaka yao. Testimony for the Church, volume 9, ukurasa wa 200. Hapana, hapo nilikosea. Ukurasa 189, aya ya 3. Ukurasa wa 189. Hapo nilikosea, maana hiyo iko kichwani. Aya ya 3. Sawa. Kristo amefanya kila mmoja kwa ajili yetu sisi ili kuwa na nguvu. Ametupatia sisi Roho wake Mtakatifu ambaye ofisi yake ni kuleta katika kumbukumbu zetu ahadi zote ambazo Kristo amezifanya, kusudi tuweze kuwa na amani na upeo mtamu wa msamaha. Kama tutaweka macho yetu yakiwa yamelengwa kwa Mwokozi na kutumaini katika uwezo wake, tutajazwa upeo wa usalama
kwani haki ya Kristo itakuwa haki yetu. Mathayo Today ukurasa 45 aya ya 5. Ndani ya Kristo, kupitia kwa Kristo, Kristo ndani yetu sisi. Kristo amefanya iwezekane kwa Mungu kuwa juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Waefeso 4:6. Hebu tusije kusahau kwamba zawadi kuu ya wokovu imewekwa mahali tunapoweza kuifikia. Amina. Kwa gharama isiyokadiriwa kwa Baba na Mwana. Kukataa wokovu ni kukataa maarifa ya Baba na Mwana ambaye Mungu amemtuma ili kusudi mwanadamu aweze kuwa mshirika wa asili yake ya uungu. Na hivyo pamoja na Kristo mlisi wa vitu vyote. Ibiende Herald Machi 10:1891 aya ya pili. Ningependa kukutia moyo kusoma kile ninachofikiria kuwa insha moja inayofunua sana ere inayofunua sana ya Ellen White juu ya roho ya Kristo ambayo inapatikana katika nyongeza ya kitabu cha nini? Kitabu cha neno alifanyika mwili. Kinapatikana kwenye mtandao wetu. Ni ujumbe wa thamani sana kwa wakati wetu na hufupisha mengi ya yale niliyojaribu kuyafafanua katika somo hili au kitabu hiki. Kwa mfano, kwamba Kristo alikuwa mwanadamu ili kutuhesabia haki sisi. Yani yeye alikuwa roho yenye kuhuisha. Wakorintho wa kwanza 15:45. Ili kututakasa sisi. Asili ya kafara yake iko juu sana kuliko ambavyo kimapokeo tumejaribu kukiri na vidokezo vya kafara hii vimezalauliwa na kutotambuliwa na watu wake, kwa sababu tumeshindwa kufahamu ukamilifu wa kafara ya Kristo kimwili na kiroho. Tumeshindwa kikamilifu kupambanua manufaa na ukubwa wa ukweli kwamba Kristo kwa uhalisia ametupatia Roho Mtakatifu kwetu sisi ili kusudi tuweze kwa dhahiri kuwa wana. Muhtasari. Nisomee hapo. Naam, katika muhtasari namba moja anasema Mungu hafurahishwi kwamba tumeridhika na kuangaziwa nuru kwetu kwa sasa, na kwamba tuko mbali sana nyuma ya fursa zetu. Le Vieux Herald, Oktoba 8 ya mwaka 1889. Aya ya pili. Anasema hafurahishwi kwamba tumekuwa tunampima yeye au ukweli wake kwa ufahamu wetu wenye kikomo au kwa maoni yetu tuliojijengea. Kitabu kile kile. Mbili, Mungu angetutaka sisi kufahamu utimilifu wa kafara ya Kristo kwetu sisi. Yaani ikiwa ni pamoja na furaha na kafara, ikiwa ni pamoja na kafara ya roho wake. Nafsi ya uzima wake mwenyewe. The Desire of Ages ukurasa wa 827 aya ya 3. Namba 3. Kristo kweli kabisa alikuwa mwanadamu, na katika ubinadamu wake aliishi maisha ya utii mkamilifu kwa Baba. Kupitia kujisalimisha kabisa kwa Baba na kupitia utegemezi kamili kwa Baba yake kwa ajili ya nguvu za uungu, Kristo alishiriki asili ya uungu wa Baba yake. Katika ubinadamu wake alikuwa mshirika wa asili ya uungu. Signs of the Times, Agosti 2 ya mwaka 1905. Kristo ametupatia sisi kielelezo kamili cha jinsi ya kumtegemea yeye na jinsi tunavyoweza kuwa washirika wa asili yake ya uungu, yani roho wake. Namba 4. Kristo alikuwa mwanadamu na kuunganisha ubinadamu wake pamoja na asili ya uungu wa Baba yake. Anasema kwa kufanya hivyo sisi sio tu kwamba alituachia kielelezo cha vile tunavyoweza kuwa kwa kushiriki asili yake ya uungu. Kwa hakika ameupandikiza ubinadamu katika uungu. Namba 5. Roho Mtakatifu ni roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe,
ametupatia sisi Roho wake Mtakatifu, na kama tutaweka macho yetu daima kwa Mwokozi na kutumaini katika uwezo wake, haki ya Kristo itakuwa haki yetu. My Life Today, ukurasa 45 aya ya 5. Ndereha hapo. Zawadi kuu ya wokovu imewekwa mahali tunapoweza kuifikia kwa gharama kubwa kwa Baba na Mwana. Review and Herald, Machi 10 ya mwaka 1891 aya ya 2. Na kwa gharama isiyoweza kufikiliwa kwa Mwana wa Mungu. Signs of the Times, January 6 ya mwaka 1887 aya ya 3. Anasema usalama, kwani haki ya Kristo itakuwa haki yetu. My Life Today, ukurasa 45 aya ya 5. Hitimisho. Katikati ya video vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum. Ujumbe maalum na ukweli unaofaa kwa wakati huu. Ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDL Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Na huu ni ujumbe unatakiwa kufanya nini? Kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Huyo ni yale ni jiwaiti katika ukweli wa leo. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church, Volume 5, ukurasa 136. Hata sasa mashujaa wachache. Karibu, hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Adventista. Ni shilingi 5,000 kwa rejareja. 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Adventista na imani waliokuwa nayo, na huko Nabii Ellen G. White akiwa kati yao. Zaidi ya miaka 50 na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, au tovuti mpya www.reformedremnants11.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyo kengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Tenda kazi ya mstari kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tafadhali tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Banki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndio inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa ndio hizo namba zake zinapita kwenye skrini. Karibu tena kesho tumalizie hili somo la kuzaliwa katika sura nyingine. Amina. Jinsi gani tunaweza kufanya nini? Kuwa na asili ya uungu. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote ni mwili, tunakushukuru kwa kuwa unatupenda na umetupenda upeo. Kweli hizi za milele Bwana, naomba ukaweze kuziandika katika mioyo yetu na kutubidisha katika pendo hili, ili kusudi tuishi maisha matakatifu na tukome kutenda dhambi. Katika jina lake Yesu tunaomba. Amina. Amina. Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya
enzi niliyai kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulicho kimbia noma, kipi unacho fundisho leo? Dugu mafundisho inalabimana msalaba, kanuni ehiwa inaresoni. Diyo siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu watafuta mashujaa hodari watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Nini mana ya matengenezo, nikuinua nuru ilokanyagwa. Toa maonyo juu ya makanisa yaliyo acha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
simamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani. Wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma.